African killer. Tukiamuka tukajenga kwetu era tukilala tutachekelewa. Tumwa mtazamaji wa television Top Channel kwa production mbele ya mike ni Silva Silvestre Bisimo. Tuko na ekipe tekniki ya Top Channel kwa production mo emisio yetu beke tuseme. Tuliwahi kutembelea fasi za nyingi sana katika siku kama na hii. Tulifika kote ya Lycée Wima, East Fem na East Fem. Tulikuya angalia namna gani erosion inaendelea kuharibisha barabara na kwenda na kata maparti za mingi ya manyumba. Mengi na zaidi mufate. Kwetu kila siku vita dui kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hawishi. Barabara inakufa na inchi ni watajiri. Fumbo ni kwa mujinga werevu wanayosiri. Tumshane kina kivu tutajenga Kongo. Na tushikane kikweri mkono kwa mkono. Kongane Mbisi kilima itwe meote isha nguka. Kukia kule kubalabala alise wima mbaka kufiku kumasomo ya itwe me. Nakuja kuleta maendeleo. Saidi ziru mumba uli tuniteje kape. Wanaojitolea zitu songe mbele. Ingine jina lao tuwa mshane. Watu pamuze machozi mimi na we. Tutajenga kwetu ila tukilala tutachekelewa. Tuomba msara kwa viongozi wetu tuliowachagua nchi kuiongoza. Na Ulaya wanaweza tupa heshima kama tukijenga tulipotokea. Sio kutesa mjane maskini yatima. Iwa Kongo yetu waitoendelea. Umoja ni nguvu, matengano udhaifu. Wengine ni bifu wanatoki kakasuku. Promisi za pofu kwetu azileti kitu. Tungane ba kwetu ili tuijenge Kivu. In your fair force. Ain't no fear of falls. Ain't no fear of falls. Ain't no fear of falls. Saidi ziru mumba uli tuniteje kape. Wanaojitolea zitu songe mbele. Ingine jina lao tuwa mshane. Watu panguze machozi mimi na we. Kwetu kila siku vita dui kwetu hawaishi. Atarame inatesa bila pesa hawishi. Barabara inakufa na inchi ni watajiri. Fumbo ni kwa mujinga werevu wanayotu. Mwemai jenga ikilalu bien. Nasidia kwanza hiwa lavalo kujuba lavalo kusha hivika kwanza hapa kabisa. Kwa relie lise na ikote ya sozame witfem. Kusha hivika mea. Chakwa bien kabisa. Chakwa pona mzuri sana. Kwa maya mingi sana mwle mfewoji. Haipo hii nasigia. Kine jina lao tuwa mshane. Watu pamuze machozi mimina. Tunawea mulukua wengi kutufata kwenye tuwa mshane kwenye kiprojection. Tunafika mwisho ya kipindi yetu beke tusemu. Tulukua tukijitembeza mahali pengi katika province yetu ya Sud Kivu. Tunaona namna gani erosion hii ikunda naharibisha manyumba ama itafika kunivua kuharibisha masomo. Sa vile itfeme inaiandama sana. Musisabu kukomante, kulike, kupartaje na bengine. Bele ya Mike ilikuwa Silva Silvestre Bisimo. Tulikuwa tukishikilwa na ekipe tekniki ya Tom Shanigan Kiu Production. Aksanti kwa kuonana.